Natonya bwetu alenkenjo kayamu iga Ninye rukunku na mtuwe kwa ichumu na mtate ruankuku Tindi kabule ganyen kukona yensho elashana ndikioma kurana nyamtari anshua kunulirwa Ekia ndetomba ishoanyu baka mama shunta mirengoma na ijaobebu girebe bulimi Mkama aketa abantu basha tukubaye mirimo ya izirali wambere mjungu Mkama atino yendaki atini nyenda kutuwale nsegi Nikiobo nilanowe ni kubanza neri ya musha njumbegere rujungu ya izirali wakabiri mudaki atino yendaki atini nyenda kutabale bita Nikiobo nila izirali na urusi ebita tibiwayo ya izirali wakasha tumu Afrika Mkama akamuo kulimano kuchenche ngoma Waito kiande tome ishoganyu na atonya na atonya Waitu natonya na jobaga mbirebe gulimi Omushanja akakwata omwanewe ya muwe kipanka, ya muwe mfuka, ya muwe ruwabio Ati ogio olime okulima olimengemu, engemu olimenchoncho Olimenzira bushera, olimenjubo, olimembwa iruma, olimenkonjwa, olimakanana Olimoruongu, olimekitakuri, olimekiribwa Aikola akolia tumwane wange, noja kulia tuize nkembu nzerio mkiratwa Natonya Natonya Waitu natonya Naja ningambati waitu batatane banawe Nishaba mulime Mulime bichori Mulime biimba Mulime biakulia biaitue biakara Biakulia biakuleta amani omubiri Tutambira bana baitu kututo bubunda Nubutambo mswairi agie tatapia muro Natonya Waitu nani ishaba olime biribwa Okio chumbe kiribwa Ote mwekiimba Oyetomu ana wawe Otija tulie Omtere wakachicha Omtere wakatunda Omuswairi agie tamuro kamiri Omuana alia igute Mboigoro noja omubaru musensaka laba na nyampa Puyo togo ya iguta Natonya Naitua Nestor Tungrei Tushabe Na toka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Karagwe Na kwa hapa nilishughulika kama mwamuzi wa shughuli nzima hii ya leo. Na kazi tuliyokuwa nayo kubwa kwa leo ni kuangalia ni kufanya mapitio ya wale wanaojiandaa kwa ajili ya mashindano ya majigambo kimkoa. Kwa leo ilikuwa ni mapitio kwa ngazi ya wilaya ili tuweze kupata washindani waliokuwa bora kwa ajili ya shughuli ya kimkoa itakayofanyika tarehe 30 ya mwezi wa 4 yani mwaka huu. Na tunashukuru kwamba watu wamejitokeza kutoka sehemu zote za wilaya. Wamefika kiukanda. Ukanda wa Nyaishozi tumepata mtu, upande wa Bushanga wamekuja mtu, upande wa hapa mjini Kayanga tumepata mtu. Na upande wa ukanda wa Kituntu tumepata wakilishi. Kiujumla wamefanya vizuri. Wote wamejiandaa na shughuli ilikuwa nzuri kwa kweli. Kila mmoja aliyefika anaonyesha kiwango kikubwa cha maandalizi. Na tunaamini watakapokuwa wamefika Bukoba wote waliopatikana tunatarajia kuwa na idadi ya watu 5. Wamefanya vizuri. Maandalizi yao ni mazuri, shughuli ni nzuri na tunaamini tutafanya vizuri kimkoa. Hata hivyo kuna vipaji vingine zaidi vimejitokeza vya nyimbo, simulizi nyingine ambazo ni tofauti na majigambo. Lakini kwa sababu shughuli hii sio ya majigambo, ni ya majigambo tu, basi vile vipaji vingine ambavyo vimejitokeza tutaangalia kadi tunavyoendelea miaka ya mbeleni kama tunaweza tukaviingiza ili nao waweze kushiriki katika mashindano yanayohusiana na vipaji vyao. Lakini kwa leo tuwaombe radhi kwamba hatutawachukua, baada yake tutaendelea majigambo mpaka wapo baadaye. Naitwa Alois Mjungu, afisa utamaduni wilaya ya Karagwe. Leo tarehe 12 mwezi wa 4 2022 tulikuwa na maandalizi ya mashindano ya majigambo okwevuga kwa kinyambo kuandaa timu ya wilaya ya Karagwe. Bahati nzuri waliojitokeza wamekuja watu 5 na mashindano ya wilaya nasema washiriki wasizidi watu 5.
Kwa hiyo ni kama imetimia ile akidi inayotakiwa kuingia kwenye mashindano tarehe 29 mpaka 30 mwezi wa 4 2022. Tumejiandaa vizuri kama mlivyoona leo, wameitikia watu wengi, na tunafikiria kwamba tuwe na kambi ya muda wa siku mbili kabla ya kwenda kwenye mashindano tarehe 29 mwezi wa 4 2022. Tutashirikisha wadau mbalimbali akiwapo kumbucha na NGO yetu ya Riko ambayo itaweza kusaidia na wafadhili wengine watakaojitokeza. Tulikuwa watatu mwaka jana wilaya Karagwe ikitanguliwa na wilaya ya Misenyi na Kerwa. Kwa jinsi nilivyoona mwitikio wa mwaka huu na mashindano yalivyokuwa, ni dhahiri kwamba tutaweza kuchukua namba ya kwanza kwa mashindano ya mwaka 2022 kwenye uwanja wa Kaitaba ambayo yameandaliwa na katibu tawala mkoa wa Kagera. Tuko vizuri na morali ni kubwa chini ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Karagwe. Mimi kama afisa utamaduni na wahakikishia wananchi wote wa wilaya Karagwe kwamba tutakuwa na ushindi katika ifa sisi mulizi ya Majigambo au Okwevuga kwa Kinyambo na kwa Kihaya Okwibuga. Kwa majina naitwa Hamisi Hassan Jumanne, mkurugenzi HR Kikombucha Investment, tunaopatikana hapa wilayani Karagwe. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Leo tulikuwa na shughuli moja ya kiburudani ya kitamaduni katika wilaya yetu ya Karagwe hapa mjini Kayanga. Shughuli hii ilikuwa na maana kubwa sana kukumbushana masuala ya utamaduni kwa maana ya kitu kinaitwa Majigambo au Kwibuga au Kwibuga. Majigambo yalitumika sana katika shughuli za wazee wetu hapo kale, yani zamani, hasa katika wilaya ya Karagwe, katika utafutaji, katika kuelimisha, katika kuoa na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama HR Kikombucha tumekuwa wadau wa sanaa na michezo. Na hii ni mara ya pili ukilinganisha mwaka jana tumeweza kushiriki. Tumetoka na kikundi hapa na kikaenda kushiriki kimkoa, mkoa wa Kagera pale Kaitaba. Kikundi kilifanya vizuri sana. Tuliweza kushika nafasi ya tatu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na warudi na zawadi. Na hii ni mara ya pili. Sisi Kombucha tumealikwa tena kupitia ofisi ya utamaduni kuweza kuwa kusapoti au kusponsi shughuli hii, kuhakikisha kwamba kikundi kinafika kule. Kikundi kitakuwa kimecontain watu sita. Na shughuli moja hapo ni hii hii, na ujumbe ambao tumeondoka nao ni sensa, ni sasa maana tunaelekea katika sensa kupata idadi ya wananchi wa Tanzania na pamoja na masuala ya rishe. Kwa hiyo shughuli hii na ujumbe uliopo, wasanii wameweza kufanya vyema, na leo ilikuwa ni siku ya kuwatambua watu gani ambao wataungana au watatengeneza kikundi hiki kuweza kuwakilisha wilaya yetu ya Karagwe. Nafikiri watu wote wameona vikundi ambao jinsi kikundi kilivyo, yani kwa mmoja mmoja ambao kuweza kupata kikundi walivyoweza kuonyesha show, na show imekuwa nzuri sana. Naitwa Mekida Bakanti Ginyika. Mme wangu ni Steven Kijage wa Chanika. Natokea kwenye kijiji cha Chanika, kata ya Chanika, kitongoji Rusharazi. Nimekuja huku kwa masuala ya kujigamba. Kauli mbiu ya kujigamba ya mwaka huu inaonyesha lishe. Watoto wamekuwa na hali mbaya, hasa hasa mkoa wa Kagera. Wanasema wilaya yetu ya Karagwe, Karagwe kama Karagwe tunalima, tunashindwa kuwapa watoto wetu masuala ya lishe. Ndo wakaona waandae masuala ya kuona kwamba watoto wetu tutawaimarishaje kesho na kesho kutwa, taifa la kesho. Na kingine zaidi ni sensa. Sensa ya watu na makazi, watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa.